easy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you would leave, I swear I can't breathe. Gracias.
Mimi bila kupoteza muda watoto wangu nitawazawadia, ninawazawadia shilingi 100,000. Wow, jamani ongeza makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana mzee Mausi, uko vizuri. Asante. Zipo zawadi ambazo nilikuwa sijajiandaa. Yes, lakini nadhani ukumbini utazionyesha. Asante sana. Mwere Amina. Kama alivyosema baba kwamba zawadi yetu tunatoa hii 100,000. Hii ni manyunyu. Mvua kubwa iko ukumbini. Sante, kusofa la kizima wa bibiarusi, wa wazazi wa bibiarusi, na wa matopadaya wa mzuri. Sante sana. Sasa tujiandae kuwapokea wale ambao wamesababisha tutoe michango yetu, tutoe mawazo yetu ili kufanikisha usiku wao. Sio wengine, ni Mr. and Mrs. John ndani ya nyumba. Studio naomba walete taratibu kabisa kwa wimbo mzuri waliouchagua. Studio walete namna hiyo. Wanakuja taratibu namna hiyo.
Mzee wa kanisa Mshokera na katibu wetu wa kanisa, ili uje utufungulie kwa maombi na baadaye uwaombee waalikwa wote ambao wamehudhuria kwenye ukumbi, wajue kwamba tuko kwenye sherehe, ili waweze kuondokwa na mawazo walionayo kwa sababu na mashaka. Hebu ombea, labda kuna kitu kile ambacho kinaweza kikawa kinaleta shida kidogo. Karibu sana. Tuombe. Mtakatifu Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, ni usiku ulio mwema katika maisha yetu tunapowaona watoto wetu John pamoja na Joanna wamefunga ndoa. Ni kushukuru na kusema asante kwa sababu Bwana utayatenda haya, tena ni kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Ni tatu, ni katika jina la Bwana Yesu. Kata taratibu kabisa. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Kwa heshima hiyo basi, ni waalike wageni wote waalikwa tuje tucheze pamoja maruzi wetu, tukimshukuru Mungu pia na kuwapongeza vijana wetu. Kuna kitu ambacho maishani mwako Mungu ashakugusa. Karibuni sana wazazi wote na wageni waalikwa, tucheze studio twende pamoja. Wanapona huna kitu, leo wanakushusha chini. Wanapona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Asante, anakula taratibu kwa kunyenyekea kabisa. Jamani, makofi mengi jamani. Mpige busu takatifu mama. Asante sana. Asante sana. Take me into your loving arms. Yoka taratibu, tafuna namna hiyo taratibu kabisa. Asante sana. Bibi harusi moja kwa moja kabisa kwa mikono yako miwili. Asante sana. Bibi harusi. Nilikuwa na mtoto mmoja, lakini sasa hivi nimepata mtoto wa pili. Kwa hiyo nina watoto wawili sasa hivi na nina furaha sana. Lakini kitu kikubwa, watoto wangu, ninaomba sana maneno ambayo yamenenwa na mchungaji kanisani asubuhi, muyashikilie. Kweli wewe ni Mungu. Nawatakia maisha mema watoto wangu, rafiki zangu, mkaishi kwa amani, Mungu akiwalinda na kuwatunza. Pia awafungue matumbo yenu tupate hata marafiki tena wengine. Asante sana. Mimi na kwa bibi harusi namna hiyo. Kama beseri. Mimi na kwa baba wa bwana harusi namna hiyo. Bibi harusi tumeshana sasa. Hii ni staili ya IT. Asante sana jamani, makofi mengi. Makofi mengi kwa marusi wetu. Namna hiyo. Mimi napenda kuwazawadia mimi pamoja na familia kwa ujumla. Tunazo zawadi zetu ambazo tunatoa. Cha kwanza, tumekwisha mwekea au kuwawekea watoto wetu fedha taslimu shilingi milioni moja katika akaunti, na benki hiyo ni benki ya CRDB. Jamani, makofi mengi. Cha pili ambacho tunawazawadia watoto wetu ni kiwanja ambacho kiko Kanyala. Kiwanja hiki ni kiwanja ambacho kimelipiwa
kina hati miliki ya miaka 33. Tumazati wote wa bibi harusi namna hiyo. Studio kwa WhatsApp. Sogeni hapa familia nzima. Kiongozi sogea hapa. Bwana harusi mzoefu kabisa wewe, sogea hapa. Zawadi zetu tulitoa siku ya send off, lakini hatuwezi tukaacha vitu wetu mzuri hivi akaenda hivi. Lazima tutamsalimu. Vitu vingi tayari anavyo. Asante sana. Wazazi wa bibi harusi wanamsupport bibi yao. Bibi yao mzuri kabisa, hawezi kumwacha mkono mtu. Mungu awabariki sana. Thank you, welcome. Wanakabidhi mito mbalimbali pamoja na godoro, weka moja. Wapatie moja pamoja, alafu nitokeli. Pokea zawadi. Endelea kupokea zawadi. Wameshikwa mkono kwa shilingi za Kitanzania 5,000,000 ambazo zimewekwa benki ya CRDB, na hiyo fedha iko katika akaunti ya kijana wetu Mahushi kwa niaba ya mama. Kwa ni fedha ya familia nzima. Ili kuwa na ukumbusho mzuri, sisi hatutawapa pain slip. Yes. Tunawapa pain slip kubwa ambayo yuko ndani ya frame ya kioo. Wataiweka chumbani kule wanakolala. Kila siku hata wakikwaruzana kidogo wakiishiwa, nakumbuka wazee wetu wale wa kamati walifanya kazi. Jamani, makofi mengi. Familia yako, toa neno la shukrani kwa wananchi waliokuja, kwa wageni waliko. Karibu. Kwanza kabisa niwashukuru wote mliofika na mmeweza kuvumilia kukaa mpaka muda huu. Hatuna cha kuwalipa, ila nasema asante na Mungu awabariki na walinde atakapokuwa mnarudi majumbani. Nashukuru sana sana tena sana kwa familia ya Sospita Mahushi, pia na familia yangu ukiwa na Mrs. John. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Naondoka namna hiyo, wageni waliko na nyinyi baada ya chakula. Uhuru binafsi.